Wapendwa katika Kristo, sauti yake ndio usikayo isi. Sauti yake ndio usikayo isi. Siku hii ni siku ya pekee kwa kila mwanashirika wa mabinti wa Maria na sisi sote ambao Mwenyezi Mungu ametujalia nafasi ya kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nao na kumwomba Mwenyezi Mungu awasindikize na hasa viongozi wapya wa shirika letu hili la mabinti wa Maria wadumu katika kauli mbiu yao na zaidi sana wakizingatia karama yao ya upendo na huduma, ikiwa ni kielelezo na udhihirisho na ushuhuda na ishara ya kwa nini wako hivyo walivyo katika huduma wanayoitoa. Jambo muhimu ni hilo ambalo tumelisikia likifanywa hivi karibuni, muda mfupi uliopita, wa kukabidhiana madaraka, madaraka ambayo yameanza kwa kukabidhi maandiko matakatifu, kwa kukabidhi Biblia takatifu, kwa kukabidhi neno la Mungu, na neno la Mungu kama mama mkuu mstaafu anayekabidhi madaraka hiyo nukuu katika Zaburi ya 119 mstari wa 105 kwamba neno hilo ndilo taa na mwanga unaoongoza maisha ya kila mmoja wetu, na hususan hawa mabinti wa Maria ambao wamehimizwa kulitumia neno hilo vilivyo na kwa ustawi mzuri. Katika mwenendo wa mkutano mkuu ambao umehitimika katika siku hii ya leo, baada ya kuwa amewapata viongozi, tunaona kabisa kwamba ile Jumamosi ya uchaguzi tarehe ya 20 mwezi huu, sala ya asubuhi ilihimiza yafuatayo ambayo ninukuu, ilinukuliwa katika Zaburi ya 92: ni vema kumshukuru, kukushukuru e Mungu, kuimba kwa heshima yako e Mungu mkuu. Ni vema kutangaza upendo wako mkuu asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. E Mungu, matendo yako makuu yananifurahisha. Nitashangilia kwa sababu ya mambo yote uliyotenda. Hiyo ndiyo sala ambayo wajumbe wa mkutano mkuu waliisali pamoja na kanisa katika Jumamosi ya pili ya mwezi Jumamosi ya pili ya mwaka. Na matokeo ya sala hiyo ndio hiki ambacho tumekishuhudia leo hii kikitoka na kutangaza hadharani kabisa, kwanza kwa kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani kwa maongozi yake na matendo yake makuu ambayo yamedhihiri katika uchaguzi huu ambao shirika limefanikiwa kupata viongozi wapya, na wanaamini kwamba ni matokeo na ni ishara ya matendo makuu ya Mwenyezi Mungu, na matendo yale makuu ya Mwenyezi Mungu ni makuu mno kama ambavyo tumeshuhudia, na mawazo ya Mwenyezi Mungu hayo ni mazito kwa namna yake, hatuwezi kuyabashiri
na hatukuweza kubashiri kwamba itakuwa hivi, itakuwa vile. Yote yaliwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika wiki hii, na hasa baada ya uchaguzi ule Jumapili, tulikuwa na ibada takatifu ya misa, na mama kanisa ametualika katika Jumapili ya tatu ya mwaka kuhakikisha kwamba tunatafakari kwa kina neno la Mungu ambalo linatuongoza katika kuishi imani yetu ya Kikristo, na bila shaka ndivyo tunavyoendelea. Na wiki hii nzima, uzuri wa bahati ni kwamba imefuatana na tukio moja la kale kabisa, katika tulivyosikia na tunavyosikia karibu katika somo la kwanza la katika siku zote za wiki hii. Tunaona jinsi Daudi alivyokabidhiwa madarakani kule Hebron. Walikutana wazee, wakazungumza naye, wakazungumzana naye, na hatimaye wakakiri kwamba huyo wanayemwona mbele yao, huyo ndiye aliye mfupa wa mifupa yao, ndiye aliye nyama ya nyama yao, kwamba wote ni wamoja na wote wako sawa katika kuyaona na kuyastaajabia maajabu ya Mwenyezi Mungu na maongozi yake ambayo yanatokea. Ni katika kipindi hiki, katika wiki hii, tunaona vile vile mabinti wa Maria wanapata uongozi mpya miongoni mwao wao wenyewe, na sio kutoka nje, sio kuletewa, lakini na wao wenyewe wakawa wamechagua uongozi huo, wakaweka madarakani kwa safu ilivyoelezwa kwetu leo hii, pamoja na kwamba hatukuelezwa yote kamili. Huwa wengine wanapenda kusoma wasifu, lakini nadhani katika shughuli hizi hatuanzi tena kuona na kusikiri wasifu wa kila huyo ni uko vipi. Lakini kwa duru za kuaminika kabisa, tunajua kwamba mama mkuu mpya, mheshimiwa sana Sofia, Maria Sofia Shija, yeye alikuwa ni miongoni mwa walezi wa shirika, akiwalea wanavisi na wengineyo, na wao ni watawa pamoja naye. Na sasa leo hii sio tu kwamba alikuwa mlezi enzi hizo, lakini ndio mlezi mkuu sasa wa shirika zima. Mlimshangilia sana alipotajwa sisa Maria Francisca Petro kwamba ni naye yuko kwenye jopo la uongozi, wakashangilia sana. Huyo aliye mama mkuu sasa naye alipita huko. Kwa hivyo mpigie makofi. Lakini zaidi ya hayo, huyo mama mkuu wa sasa alikuwa ni katibu wa askofu mkuu mkumbukwa Mario Mgurumbe. Nadhani kwa hayo machache tunaweza kusema kwamba chaguo lilikuwa zuri, na bila shaka ana uzoefu mkubwa mwingi tu. Na katika maeneo mengine tunawatakie wewe pamoja na jopo lako, tunakutakia uongozi mwema.
Katika uongozi huo, kama ilivyoisha elekezwa, umtegemee Kristu Yesu aliye mwanga, ambaye atakuonyesha njia na mapito ya namna ya kuliongoza shirika lako. Lakini uzuri wa bahati, mnayo katiba ya shirika, na katiba ya shirika ndiyo mama anayewaongoza na kuwaeleza nini kinachopashikwa kuzingatia, na huyo akizingatie namna gani. Ni katika katiba hiyo tunakuta kwamba maisha yenu yameelezwa na kuelekezwa, na hatuwezi, hakuna ambaye anaweza tu kwa uhuru wake mwenyewe kupenda kuitafsiri vile anavyotaka, na pengine kwa ajili ya matakwa yake yeye mwenyewe. Daima ni kuangalia mwongozo nao unasemaje juu ya hili ambalo linatokea au tunataka ifanyike. Na katika mjadala huo ndio inabaki katika misingi ile ambayo imeelezwa kwa ufupi kabisa, muweze kuishi huo upendo kati yenu ninyi wenyewe, lakini vile vile na katika huduma mbalimbali ambazo mnazitoa kwa watu wengine. Na hili ndilo jambo ambalo ni la muhimu sana. Lakini katika Jumamosi ijayo, katika sala ya asubuhi, utenzi unatueleza hivi: ilikuwa hamu ya moyo wangu kuona uso wa Mungu, ilikuwa ni hamu ya moyo wangu makaoni mwake kupumzika. Kili Bwana hamu ya moyo wangu, nikazanapo kujisafisha. Kidini kili Bwana hamu ya moyo wangu, kuachana na mambo ya dunia. Kwa hivi mwaliko huu ni muhimu sana katika kuishi kiwajibu huo ambao umeupokea kwa ajili ya mafao na manufaa ya shirika ndani ya Kanisa Katoliki. Miongoni mwa zaburi ambazo niliwahi kukutana nazo mwanzoni kabisa mwa maisha yangu kama mseminaristi na hatimaye kama padri, ilikuwa ni pamoja na Zaburi ya 27. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, na hilo ndilo nitakalolifuata: nikae nyumbani mwa Bwana nikimtazama uzuri wake na kusimulia matendo yake. Na hakika kila mmoja wenu, kila mmoja wetu, zaburi hiyo inamgusa kwa namna ya pekee, na tunaona ni jinsi hata Daudi mwenyewe alivyojiweka mbele za Mwenyezi Mungu katika uongozi mkubwa aliyokuwa nayo, ambaye tunajua kwamba ndiye mwandishi wa zaburi hizi ambazo mama kanisa anaziimba na kuziingiliza kila wakati, na kwamba ilikuwa ni hamu ya moyo wangu, lango la mbingu kulifikia, nikute ninacho kitamani kinang'aa safi kama jua. Hatuishi na kuishia hapa duniani, naishi kwa malengo kwamba siku moja tukutane na yule ambaye ametuweka katika ulimwengu huu, na yeye huyo ndiye tutakaye mjibu. Tulitumiaje nafasi, tulitumiaje vipawa, tulitumiaje fursa mbalimbali ambazo tuliweza kuzishiriki na kushirikishwa tukingali hapa duniani. Na kila mmoja atatoa hesabu yake jinsi hivyo. Na uzuri wa bahati kwamba hatuwezi kuficha
Mwenyezi Mungu. Kwa maana kauli hiyo ambayo mechagua kwamba mtaitii sauti yake, sauti yake ndio mtakayetii, ni iwaongoze katika uongozi wenu ambao mmeushikilia sasa. Nilipokuja huku Tabora kutokea Kigoma karibu miongo miwili iliyopita, miaka kama 17 hivi, nilipoambiwa kwamba ninakuja huku, nijiuliza swali, kasema imetokea tokeaje hapo. Na katika kupekua pekua huku na huko, ikaikuta ile Zaburi ya 119 hususan mstari wa 17 ambayo inasema kwamba nitalitii neno lako. Sasa sijui kwa nini nimelandana na hiki ambacho nikinukuu na nini kwamba sauti yake mtakayoitii. Kwa hivyo napenda kuona kwamba hiyo ilikuwa ni chaguo zuri, na nyinyi mmependa kulifuatilia. Basi nawatakia kila la heri na mdumu katika kutangaza upendo wa Mwenyezi Mungu kila wakati, kila siku, mkiamini na kutambua kwamba Kristo Yesu yuko nanyi. Yeye ndiye anayeangaza maisha yenu, yeye ndiye anayeongoza maisha yenu, yeye ndiye ambaye ni hatima vile vile ya maisha yenu. Ndiye yeye ambaye tangu mwanzo mlimtafuta na mkapenda kujikabidhi kwake. Na kitu kimoja ambacho tumekisikia katika Injili ya leo, ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anapenda kutualika kwacho, ni kwamba katika kuenenda na utendaji wetu tunakutana na watu mbalimbali, walio wazima, wenye afya, walio wagonjwa, walio na shida, na tunawakirimia, tunawakirimia na pengine wakatamani. Na imeshatokea kwamba watu wengine wanasema maisha ya utawa ndio maisha mazuri na nini, sisi huku tunatabika, tunahangaika. Inawezekana wanajibu kweli, na pengine tayari wana maisha yao, walishajifunga na watu wengine katika maisha hayo. Tusiwashawishi wala kusema kwamba ndio sisi tuchagua vizuri, lakini ni vema kuwakumbusha kwamba ni chaguo la Mwenyezi Mungu. Na hili kama wanaona vizuri, maisha yalivyo mazuri kwenu, utendaji wenu, huruma na upendo wenu ulivyo, wapatie jibu la Yesu. Hebu nendeni mkaeleze wema huo naona katika maongozi ya Mwenyezi Mungu kwa watu wengine, waweze kufanya nini, waweze kutulizana rohoni, waweze kuwa na furaha, waweze kuwa na amani, na hivi kila mara kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo anawashirikisha na maajabu ambayo anadhihirisha katika maisha ya kila mmoja wenu. Maisha yenu yanapaswa kudhihirika kwa wengine, kuona kwamba ni kivutio na ninawavutia kwa sababu ninyi mmejiaminisha kwa Kristo Yesu, na hivi mnapaswa na wao washauri na kuwashawishi. Basi wamsifu Mwenyezi Mungu kuanzia mahali pale walipo, wakidumu katika nia njema, wakidumu katika imani thabiti ya Kikristo, wakiwa na matumaini maridhawa, lakini vile vile wakidhihirisha
upendo wa Mwenyezi Mungu, kwamba mmekuwa hivyo mlivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapenda kwanza, na ninyi mnamrudishia shukrani kwa kuwatendea wengine kama hivyo ambavyo wengine wanastajabia maisha yenu. Kitu kimoja ambacho ningependa, na pengine ni somo ambalo napashwa kuliweka katika matendo yenu ya kila siku, utendaji wenu wa kila siku, ni hicho ambacho tumekisikia Mtakatifu Paulo Mtume akiwaongelea Wakolosai, zile fadhila ambazo napashwa kudhihirika katika utendaji wenu wa kila siku, na hasa katika kushirikiana na wenzenu unaowaongoza, lakini vile vile katika kupeleka huduma kwa watu wale ambao mnawahudumia, kuonyesha moyo wa upendo. Kilicho kifungo cha ukamilifu ndiyo tumeelezwa, na kwa kweli hiyo ndiyo karama yenu, upendo na huruma. Na hivi inapaswa kuanza kwa kila mmoja wenu, na katika mahusiano mnayokuwa nayo na wenzenu kila mahali mlipo, na hasa katika nyumba zenu za kitawa na katika utume ambao mnaoshirikisha watu wengine. Kwa kufanya hivyo, basi kwa hakika kazi yenu itakuwa nyepesi. Na nashukuru mliochagua masomo haya ambayo tumesikia leo, kwa sababu ni mwongozo ambao ninyi wenyewe mmejiwekea, ni dira ambayo ninyi wenyewe katika uongozi mmejiwekea, namna gani mnapaswa kuishi na kuhudumiana katika upendo, katika moyo wa unyenyekevu, na katika moyo wa kujaliana na kusaidiana katika kila hali, iwe wakati wa shida au wakati wa amani na furaha. Niwatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu ziwaongoze. Mkuu wa chuo cha ufundi Igange, Padri Fabian Mkama, anawatangazia nafasi za masomo ya ufundi kama vile ushonaji, ufundi seremala, uchomeleaji, ufundi umeme na kozi za kompyuta kwa jinsia zote, kwa wanafunzi wa kike na wa kiume waliohitimu darasa la 7 na hawakupata nafasi ya hatua inayofuata, waliofeli kidato cha 4 na ambao hawakupata nafasi ya kusoma shule ya msingi au sekondari. Chuo cha ufundi Igange kinatoa kozi za muda mrefu na muda mfupi. Chuo cha ufundi Gange ni chabweni, ada zake ni nafuu sana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na meneja wa shule kwa simu namba 0765 926 906. Ewe mzazi ama mlezi, mlete mwanao apate elimu ya ufundi kwa manufaa ya maisha yake. Nyote mnakaribishwa.